katibu mkuu wa chama cha UDA. Jambo ambalo amesahau ni ya kwamba magovernors wote nchini Kenya wanashirikiana na rais kwa shughuli ya maendeleo. Kwa sababu katiba inasema we must have collaboration and cooperation between the two levels of government. So mimi nikiwa hapa najua wazi ya kwamba serikali kuu na serikali ya gatuzi are serving the same people. Ningependa kumkaribisha deputy governor wangu mtoto wa pastor, najua ameshiriki pakubwa sana katika matanga hii. Daka moja salamia congregation ya watu wa Kakamega. Asante sana my boss Fernandez Baraza akiongoza magavana wote kwa sababu ni chairman wa Council of Governors, jamii waliofiwa, kanisa, the executive led by Mheshimiwa Musalia Mudavadi, parliament led by Mheshimiwa Moses Wetangula, LSK led by the chairman, judiciary led by Court of Appeal judge, waombolezaji wote, Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Ayub Savula Ngatia. Mimi ni naibu wa gavana kaunti ya Kakamega. Mimi nina mawili tu. La kwanza tutaombea family. Mimi ni mtoto wa pastor, mama ni family, ni pastor. Mimi na Ingonga tunatoka sehemu moja, mama anatoka kule Ikolomani. Mama Musalia pia anatoka sehemu moja Ikolomani. Mama ya Shinali anatoka Ikolomani. Mama County pia Ikolomani sehemu moja, na pia Mheshimiwa Sakaja mama yake pia anatoka sehemu moja. So sisi tuko hapa, sisi tumefiwa. Mtuambie pole na mtuombee. Ya pili ni maneno ya sugar industry.